Sisi tu wote ni wa Kenya. Yes. Kama unaunga mkono chungwa ama ndizi, wewe ni Mkenya. Yo. Hakuna haja hata kuna kufuruga mkutano wa watu. Hakuna haja. Hakuna wewe. Tuwe marafiki, kula muti ya ndizi akule na muti ya chungwa. Kabisa. Alafu tena mjue ya kwamba chungwa ni chakula. Ndizi ni chakula. Ukachanganya na avocado inakuwa pudding. Na hii kitu nimekuweko. Si ndio? Kumtamzima watu wanatoka nje. Sukumawiki hapa inategemea katika hiyo mtaa. Who is a total man?